Karibu katika episode ya 7 recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 6, basi hakikisha unagusa ile pop up kinachokeza juu kabisa upande wa kulia maskini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Bidada alijibiwa na yule mhudumu wa baa kwamba hakuna mapenzi ambayo yanaruhusiwa kati ya binadamu na shetani, na kama ikitokea basi kunakuwa na matatizo makubwa. Bidada alijisikia vibaya sana baada ya kuyasikia yale maneno. Moja kwa moja tunaonyesha huko upande wa pili. Kuna mtoto mmoja hivi alikuwa akicheza katika maeneo fulani vya bembea, lakini ghafla akaweza kuona kuna biskuti imeanguka chini, akawa anaifuata. Na kadri anapozidi kuvifuata vitu vitamu ndivyo ambavyo vikazidi kumsogeza katika eneo baya zaidi. Mwisho wa siku nafsi yake ikachukuliwa na kuwekwa katika kitabu. Na huyu mwanamke aliyechukua nafsi ya huyu mtoto, kumbe ana draw nyingi sana za makabati ambazo ndani yake kuna vitabu, na kila kitabu ndani yake kina nafsi za watoto. Na ghafla huyu mwanamke akashtuka kwamba nafsi ya yule mtoto mdogo ambaye ni wa kike alitoka kumchukua siku za hivi karibuni inaonekana kuwa imeweza kutoroka. Na kumbe kale katoto kalikuwa kamemisi kaka yake, kwa katoroka hapo na kuelekea kwenda kumsalimia. Lakini pia baada ya kutoka pale kale katoto kakaelekea katika duka la mwamba anayefahamika kama General Dong. Kalipofika hapa kwa bahati mbaya kakaweza kutoweka. Lakini hii taarifa General Dong akampasha mwamba Sanodong na kumwambia kwamba nahisi kama kuna watoto wengi sana wameweza kuchukuliwa. Hebu tuelekee sehemu kwenda kutafuta nafsi zao. Na baadaye wakaenda kuifuma ile nafsi ya yule mtoto wa kike ambaye inazunguka mitaani. Lakini wakati huu yule mwanamke alikuwa anamvizia yule mtoto wa kiume ambaye amebakia kule nyumbani. Yule mwanamke akafungua kitabu kinachoonesha story ya mtu aliweza kuchoma nyumba, na mara alipoanza kukisoma tu yule mtoto wa kiume naye akawasha moto katika chumba chake. Lakini asante Mungu kwa wakati huo bidada Samini akatimba katika maeneo hayo na kuweza kumsaidia mtoto kwa kuzima moto. Kibidada alipoweza kugeuka akamshuhudia huyu mwanamke akiwa na tabasamu, kisha akasema kuwa mimi nawatengenezea watoto furaha, watoto ambao wanaishi maisha magumu waliozaliwa katikati ya moto na maji. Kisha anazichukua nafsi zao na kuwapeleka katika maeneo maalum ambapo wanaishi kwa amani sana huko na furaha daima. Akaanza kumkumbusha bidada juu ya maisha yake ya zamani, akimwambia kuwa umeishi maisha ya mateso sana, maisha ya kutengwa, maisha ya kudharaulika, lakini kama ungepata bahati ya kuingia katika kitabu basi ungeishi maisha mazuri. Bidada akajikuta ameshawishika na mara ghafla tu akaweza kuingizwa ndani ya kitabu. Na mara tu baada ya bidada kuweza kunaswa katika kile kitabu, ikatokea ishara fulani kwa mwamba Wicho na mwamba Sanogong, ambao wakaanza kuhisi kwamba bidada huenda amepotea katika ulimwengu. Ikabidi Wicho kuweza kukimbia kuelekea huko ambako bidada anahisi kwamba ameweza kuchukuliwa, lakini waliweza kumkuta bidada akiwa amelala chini. Na kumbe yule mwanamke alikuwa amechukua ile hali ya bidada kuweza kuindwa na mizimu. Kwa kuanzia sasa hivi bidada atakuwa anaishi maisha ya kawaida, atakuwa hawindwi kabisa na hao mizimu. Lakini wakati wanamhudumia huyu bidada wakaja kushtuka kwamba yule bidada Sara ambaye mwili wake unazidi kuharibikaga kila wakati ni kama ameweza kupotea na yeye. Ikabidi kwa haraka sana kwenda kumtafuta, lakini wakuja kumkuta sehemu fulani hivi akiwa amegamia katika gari na mwili wake tayari unaanza kuharibika. Na huku upande wa pili mwamba Sanogong akawa anaelekea kwa yule mwanamke ambaye anahifadhi nafsi za watoto katika vitabu. Na huyu mwanamke akamwambia mwamba Sanogong kwamba kuanzia sasa hivi wewe ni future yule bidada ambaye anafahamika kama Samin, kwa sababu inaonekana kuna kitu ambacho amekuvisha katika mwili wako kinasababisha yeye aweze kucontrol wewe. Lakini huku upande wa pili wakina Wicho nao wanaendelea kufanya discussion yao wakisema kuwa sasa hivi bidada Samini damu yake haiwezi kampatia mwamba nguvu kabisa. Je, jamaa ataendelea kumpenda bidada au ndo atamwacha? Na huku bidada anaonekanika akiwa anamuita mwamba Sanogong, lakini mwamba hawezi kuja kwa sasa hivi kwa sababu bidada wa zamani sio wa sasa. Akajikuta mpaka anapata huzuni na akaendelea kumuita tu mwamba licha ya kwamba mwamba hawezi kumsikia kwa sasa hivi. Bidada Samini baada ya kugundua kwamba jamaa hawezi kabisa kwenda, ikabidi kuelekea moja kwa moja katika nyumba ya mwamba Wicho. Mwamba Sanodong akasema kwamba sasa hivi mashetani watakuwa wakuindi tena, kwa hiyo hata mimi sina sababu ya kuendelea kukulinda na sina sababu ya kuendelea kuwa jirani na wewe. Lakini bidada Samini akasema ina maana kwamba ulikuwa haunipendi kabisa wewe, nimekuja kugundua siku ya leo. Bidada akaondoka huku akiwa analia. Mwamba kabaki tu amedua wakati huo. Hasa upande wa pili mwamba Wicho amemtembelea yule mwanamke anayehifadhi nafsi za watoto katika vitabu. Akawa anamwambia kwamba hivi nini ambacho kinaendelea, lakini huyu mwanamke akasema kuwa mimi sasa hivi ndio naimiliki ile damu ambayo inawindwa na watu wote ili waweze kupata nguvu, lakini bidada ndio mmiliki wa hii nguvu, ila mimi sasa hivi ndio na mamlaka ya kuweza kutoa chochote kile. Mwamba Wicho alipoyasikia haya akajikuta tu anastaajabu, hakuamini kabisa. Lakini huku hali ya bidada inazidi kuwa mbaya sana. Bidada Sara, kumbuka kwamba huyu si binadamu wa kawaida, ni mtu ambaye ameweza kufa na mwili wake unaharibika nyakati yoyote ile. Kama wakileta masiala basi bidada atabadilika na kuwa shetani. Basi mwamba pekee alikuwa amejisikia vibaya sana kuyasikia hayo maneno, akasema kwamba nitatafuta kila namna ya kuweza kumsaidia huyu bidada Sara. Bidada Samini haamini kabisa kwamba uwezo wake umeweza kupotea. Siku ya leo alimuita mfanyakazi wake na kumwambia kwamba naomba tuende katika nyumba ambayo inaaminika ina mizimu, alafu tuende na mwambuli wangu. Bidada akawa ameingia huko ndani, lakini akashangaa kuona kwamba haoni kitu chochote kile wala kawa haoni mizimu hapa ndani. Akaanza kuhisi kwamba hii nyumba haina mizimu. Kumbe huko ndani kuna mizimu mitatu, lakini bidada hawezi kuiona kwa sasa hivi, ila hii mizimu ilikuwa kimuona bidada. Kesho yake mwamba Sanogong akaamua
kuanza kuondoka katika mji, lakini wakati huo anaondoka akabidi kwenda kumwaga bidada Samini, lakini kabla tu hajatoka akaweza kumuona Mwamba Jonathan, yule director ambaye yuko jirani sana na bidada Samini. Mwamba alitamani hata abakie, lakini haiwezekani kabisa. Mwisho siku akawa ameuacha mdoli na kusema kwamba hebu niangalizie Samini wangu kwa sababu nahisi atakwenda kuchukuliwa. Bidada Samini akamfuata Mwamba alipokuwa anaondoka, lakini wakajikuta tu wanaishia katika ugomvi. Yaani penzi lao hawa watu linajengwa na mabishano, ugomvi kila mara. Baadaye kidogo kaka director anaonekana akiwa ameketi na bidada Samini, na wakati huo wanapiga story katika maeneo haya ya mgahawa. Bidada akaweza kumuona yule kijana wa kiume ambaye dada yake nafsi yake imeweza kuchukuliwa na kunasishwa katika kitabu. Dogo anaamini kwamba bidada Samini ana uwezo wa kuona mizimu. Akawa anamuomba aweze kuzungumza na mdogo wake kupitia huyu dada, lakini bidada akawa anashindwa kumjibu huyu mtoto kwa sababu uwezo huo kwa sasa hivi hana. Leo tena Mwamba Wicho ametimba kwa huyu mwanamke ambaye anahifadhi watoto katika vitabu. Akanamwambia kuwa naomba umwachilie yule mtoto wa kike ambaye umeweza kumfungia, lakini huyu mwanamke akasema kwamba humu nilimeweza kumfungia ndo mna amani na furaha daima, kwa hiyo siwezi nikamwachilia. Mwamba PK baada ya kufanya utafiti wake akaja kugundua kwamba kumbe huyu mwanamke Sara anaoza ni kwa sababu tu ya bidada Samini. Kwa kama Samini atakuwepo jirani na huyu bidada na huyu bidada akaweza kumtafuna, basi huyu bidada ataendelea kuwa vizuri kabisa. Mwamba PK akaenda kumchukua bidada Samini na kumletea huyu bidada Sara, lakini bidada Sara akawa amemkumbatia tu, hakutaka kabisa kuweza kumtafuna. Hii inaonyesha kwamba bidada bado anajitambua na hataki hizo matendo ya kikatili. Na wakati huo Mwamba Wicho ndo alikuwa anaingia katika eneo hili, na Mwamba Wicho akamweleza bidada kwamba yule mwanamke amekataa kabisa kuiachilia ile nafsi ya mtoto wa kike aliyemchukua siku za hivi karibuni. Bidada Samini akakasirika na kumfuatia yule mwanamke yeye mwenyewe, na bidada akapitiliza mpaka katika kile kitabu ambacho kimeweza kuchukua nguvu zake, lakini alipoweza kukuta kile kitabu akashangaa kwamba ameweza kuingia ndani ya kile kitabu lakini hawezi kutoka. Kwa lugha nyepesi ni kwamba bidada nguvu zake zote zilikuwa zimewekwa ndani ya hicho kitabu. Mwamba Sanogong naye akatimba katika mitaa hiyo akamwambia yule mwanamke, nifundishe namna gani ya kuweza kuzitoa hizo nafsi katika vitabu, lakini yule mwanamke akasema hapana, siwezi nikakufundisha. Mwamba akamtukana yule mwanamke na kumwambia kwamba ulichukiwa kutokea mwanzo wa ulimwengu mpaka dakika hii utaendelea kuchukiwa na watu. Haya maneno yalimkela sana huyu mwanamke, akajikuta amekasirika na kupasuka, lakini ghafla tu zile nafsi zote zilizokuwa ameweza kuzifungia zikaweza kuachiliwa. Na mara ghafla na yule dada ile sura yake alikuwa amenasisha katika kitabu ambayo ndio ilikuwa inabeba uwezo wake moja kwa moja ikarudi katika mwili wake. Kwa hiyo bidada kwa sasa hivi atakuwa anaendelea kuindwa na mashetani kama kawaida, na nguvu zake za kuweza kumtawala yule jamaa zimerudi tena. Na kale katoto ka kiume ambako kanamtafutaga sana dada yake kanataka kuongea naye, na kenyewe pia kakaweza kuwa adopted na yule mfanyakazi wa bidada Samini. Sasa kila bidada anapokuwa na uwezo wake anakuwa na uwezo wa kuweza kumtawala Mwamba huyu Sanogong. Moja kwa moja akawa amemuita na kumwambia kwamba nataka nikukisi. Akawa amemkisi jamaa kipasavyo yani. Baadaye akawa ameshikana mikono na tayari wanazidi kutembea katika mitaa. Huu mwaka ni mwaka wa kuforce. Yani bidada penzi lake lazima aliforce kwa huyu Mwamba mpaka litatiki. Sasa kama tunavyojua wote kwamba Wicho ni mtu maarufu kidogo katika nchi, na siku ya leo kulikuwa na shughuli ya ukimbizaji wa mwenge. Mwamba akawa ndo anaongoza kikosi hicho cha ukimbizaji wa mwenge. Watu wengi sana walikuwa wametanda katika maeneo ya barabara. Lakini ghafla tu kuna kibaka mmoja akaweza kumfuata Mwamba Wicho na kuweza kumpiga na kisu katika eneo fulani la tumbo. Taarifa ghafla zikasambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha kile ambacho Mwamba Wicho ameweza kufanywa. Lakini bidada Samini akabaki anashangaa kwa kusema kwamba haiwezekaniki kabisa huyu jamaa aweze kuangushwa kwa kuchomwa na kisu. Huyu jamaa ana uwezo mkubwa. Lakini bidada Samini akaja kugundua kwamba mtu ambaye alikuwa anataka kufanya mauaji alikuwa anataka kumuua mtu ambaye anafahamika kama Daysan, lakini Mwamba Wicho akaweza kujitokeza mbele yake na kuweza kuzuia kile tukio la mauaji. Na kitendo hiki cha Mwamba Wicho kuweza kumsaidia binadamu katika kiwango kile, basi ni kiwango ambacho kinamuongezea credit na kujikuta kuwa anapanda nafasi zaidi katika ile nafasi. Na kwa sababu Mwamba ni mtumishi wa Mungu na ana mpango wa kuja siku moja kukaa mbinguni, basi anaamini kwamba atapata nafasi nzuri zaidi. Na huku bidada Sara alikuwa akimshukuru bidada Samini na kusema kwamba umenisaidia sana, angalau sasa hivi hali yangu inaendelea vizuri. Na kumbe ni kwamba ili bidada Sara aweze kuwa na hali nzuri, basi lazima bidada Samini awege na uwezo wake ule wa kawaida, ndio bidada anaweza kaendelea vizuri. Na mpaka dakika hii bidada Sara yuko fresh kabisa. Lakini Mwamba Sanogong akamwambia huyu bidada kwamba una nafasi ya kuchagua. Kama ukiendelea kubakia binadamu hivyo katika maisha haya, siku moja utakuja ubadilike na kuwa shetani mkubwa. Ila kikubwa zaidi unatakiwa kuchagua siku gani ambayo unataka kupotea katika ulimwengu. Bidada akasema siku hiyo nitaitafuta pindi nitakapoipata familia yangu, lakini pindi nitakapokuja kumgundua mtu aliweza kusababisha mimi niweze kufa. Upande wa pili katika maeneo ya Mamboga bana kuna mti ambao unatakiwa kukatwa, lakini kila mtu aliyejaribu kukataga huu mti alijikuta anapata shida sana. Leo alikuja mwamba mmoja ambaye ni mtaalamu na anataka kukata huu mti. Na mwekezaji amewekeza zaidi ya milioni 10 kwamba kwa mtu yote atakayekata mti huo basi atapewa hiyo milioni 10. Aisee, ni mwamba mmoja akichangamkia fursa haraka sana. Jamaa alihangaika sana kuwasha ile chainsaw yake, lakini mwisho wa siku alikuja kumezwa na ule mti. Wakati huo Mwamba Wicho yuko nyumbani anashuhudia katika television, watu wanamuombea kwa nguvu sana wakisema kwamba Wicho tafadhali upone haraka. Na kwa kuwa Mwamba aliweza kuchomwa kisu mbele za watu, ndio maana akaamua kuigiza kana kwamba ni mgonjwa, kwa sababu kama asingefanya hivyo watu wangeweza kushtukia kwamba jamaa yeye ni shetani. Hasa kumbe jamaa yuko nyumbani anakula bata tu, anawashuhudia watu wanavyoomboleza kule nje, tunakuombea Wicho uweze kupona. Jamaa akajigundua kwamba anapendwa na watu mpaka kiasi hiki, akajikuta mpaka anaanza kutilika na machozi. Lakini taarifa za kushangaza ni kwamba kuna wanawake wengi wakaanza kujitokeza kwa kusema kwamba nimeweza
ameweza kuzaa na Wicho, alafu sasa hivi anaweza kafa tu watoto wangu akakosa ulisi. Mwamba akabaki anashangaa, mimi nimeweza kuzaa na nani mimi nimeweza kuzaa na nani? Na magazeti mengine ya udaku yakasema kwamba Wicho anatembea na bidada Samia. Yani Mwamba Wicho haamini haya yote ambayo anayaona. Yani kuna story nyingi mpaka yeye mwenyewe haamini. Wakina dada wajawazito kila siku anajitambulisha na kusema kwamba wana ujauzito wa Wicho, Mwamba haelewi kabisa haya mambo yanaendaje hivi. Na huko hospitalini bana, mambo kama kawaida. Kila siku hapa watu wanakwenda kumtembelea Mwamba Wicho, wanamwekea maua. Lakini kumbe Mwamba Wicho ametengeneza ligogo tu ndio liko pale hospitalini. Ila watu wanajua ndio yeye. Kumbe Mwamba yuko nyumbani na anakula bata kama kawaida. Hasa yule mzee alikuwa anakula dili la kuweza kukata mti na akamezwa na ule mti. Nafsi yake ikawa imekuja katika haya maeneo ya hospitalini. Na inakuja kumtafuta mwamba mmoja anayefahamika kama Daysan, yule ambaye aliweza kusaidiwa na Mwamba Wicho asiweze kuuliwa. Na swali ni moja, huyu Daysan kwa nini anawindwa sana na hawa mizimu? Na kwa nini ule mzimu ameweza kutokea kule katika mti lakini bado tu anamtaka huyu Daysan? Tukutane katika episode ya 8 ya recap yetu. Kama umependa tamthilia hii hakikisha kwamba unagusa alama ya kusubscribe, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele kila mara unapokuwa umeiona tamthilia hii ili kipande cha mbele kiweze kutoka kwa haraka zaidi.